ikiwekwa kwa maji inaripuka. Chuki makosa. Hivi ndivyo anamaliza wana polisi. Yule manzi ni manzi wake Jay Gwinchenga. Ululu yaye. Chungeni sana wana polisi. Yule manzi akiona pale kuna wana polisi anawachapa basi bila shaka pale ile chemical. Ikangua pale hapa basi ni kafu. Inatakaka maji. Oh, shosho. Makucha. Kumwagikuwa tana tone la maji na ripuka. Ai, ni manzi wake. Rusha ingini upandu wa juu stara kama yu. Jamaa wetu wakayona. Ai, superintendent. Tunga sana superintendent. Ikaangukia sukuma. Huwaga inahitaji maji ili iweze kuripuka. Kwa hivyo hai kuripuka kisha na maana basi iweze kuangukia sukuma wiki. Jamaa wetu na yeye ndiye huyo sasa. Ade. Jay Gwinchang. Jay Gwinchang. Zhang Jing. Zhang Jing. Ade akakamatwa. Makosa. Targeta. Akaambua mupigie Zhang Jing simu. Ama nikumalize. Pigia yeye simu chap chap. Fanya speedy. Zhang Jing akafahamishwa sikiza. Nataka uniletee akoi pahali fulani. Na iwapo hautafanya hivyo, ninamuua Ade. I know he's your friend. Jaribu kufuata. Ukalipuliwa. Mashalala. Nataka uniletee akoi. Kumbuka najua koi yako mikononi mwa polisi biashara mingi sana zake zitaweza kuharibika. Ololo yaye. Kwa sasa jamii yetu hataki kujua na kumbuka Ade ni rafiki yake. Na Ade alikuwa amekwacha kazi akajitolea tu kuja kumsaidia. Sub-pretended. Unafanya venye ninakwambia. Uga. Bas. Lazima tujue venye ambavyo tutaweza kumwokoa Ade. Bas. Waruweza hapa basi bila shaka pale sasa kuungana. Jengine anataka akoi ili apatiane Ade. Kwa naye hapa basi bila shaka paro kipenda yule jangili kwa jina la Jay Gwinchang waliweza kubonga na kale kama nzekake kama kombora. Na kakafahamisha sasa lazima waweze kuwashtuni by kabisa. Mwanzo anajua wana polisi lazima watakuja hapa basi wakuwa wengi na wao bishi lazima wawe wamejiandaa. Wao lazima wawe wamejiandaa. Wao lazima wawe wamejiandaa, lazima wawe wamejiweka shtuni by kabisa ili kuhakikisha hapa basi bila shaka paro wataweza kukabidhiana na huyo Zhang Jing. Wana polisi na wao wakajipanga. Ala. Na wakamweza kumweka mawaya hapa basi akoi. Mwanzo anajua huyu jengili kwa jina la Jay Gwinchang. Anamtaka akoi tu ili amuue. Si hata anataka akoi story mingi. Anataka tu kumuua. Kisha na maana hapa basi bila shaka pale akoi atatoboa siri mingi sana dhidi yake Jay Gwinchang. Na Jay Gwinchang anajua vizuri sana. Akoi anajua kila kitu kuhusu hii biashara. Ala, hapa napo ndiko ambako amewekwa huyo Ade. Lakini Ade, kuna jambo ambalo anaambiwa hapo. Tutakuja kuona ni jambo la aina gani. Wakati huo huo mpaka pale ambapo sasa bila shaka pale Jay Gwinchang alimwambia kijana wetu ukipenda hapa basi Zhang Jing ampeleke akoi. Magaini madena mali anyone tadidino. Anaendaga tu akijiongelesha. Zake ni kujiongeresha. Ololo yaye. Ashalala. Zake ni kujiongeresha. Kapiga mwashirio na kafahamisho anataka umulete hapa basi bila shaka pale huyu akoi pahali fulani. Nataka umulete akoi pahali fulani. Ala. Okay. Kumbuka lazima afanye vinyo ambavyo anafahamishwa afanye na yule gaidi kisha na maana hapa basi bila shaka pale anataka kumuokoa Ade. Kaweka Ade sir kama hiyo. Wanapolisi wako na yeye bampa tu bampa. Wanapolisi wako na yeye bampa tu bampa. Huku naye jangili amejiweka shtende bai kabisa. Mwanzo anajua hakuna namna huyu jamaa anaweza kuja peke yake. Lazima kuja hapa basi bila shaka pale na wanapolisi. Chalabe. Gaidi akamwambia angusha simu. Lakini wanapolisi wanamfuata. Na juu gaidi anajua wanapolisi wanamfuata. Ameweka yule manzi wake wa makombora.
ili kutenganisha wanaprisi na jamaa wetu Zhang Jinga. Wa kwanza wakazubaishwa na Dinga. Skudi ya kwanza wanaprisi. Na huyo akatoroka. Ebu shika huyo, shika huyo, shika huyo, shika huyo. Mko wapi shikeni yeye? Raia zaidieni hapa, hata nyinyi ni raia. Raia tu ni kama polisi. Huyo wa kwanza akatoroka. Dinga ya pili ndio hii. Huyo akoi bado tu anajiongelesha. Ololo yeye. Na mchungi wanaprisi walikuwa wengi tu kwa brother mpenzi mtazamaji. Wanaprisi walikuwa wengi sana tena zaidi. Wana polisi sasa. Walikuwa wengi sana tena zaidi. Dinga lingine na wanaprisi. Dizgazubaishwa na kukalipuliwa. Makosha. Wa, hii kazi yote inafanywa na kale kamanzi. Kamanzi kake Jai Gwinchengo. Ndiko hako shasha. Why? Ni kamanze karembo lakini upande ugaidi ya bana machizo. Kutenganisha wanaprisi. Dinga zinalipuliwa stani kama iyo. Kuhakikisha wanaprisi hawata weza kumkamata hapa basi bila shaka para Jai Gwinching. Iyo nicho kibarua chakale kamanzi. Why? I so pretended. Amezoea kukaa kwa ofisi. Amekuja kuna mambo ni noma sana hapa basi huku ukiingia in the field. Kwa field. Mambo inakuwaga noma sana tena zaidi. Makosa. Kwa field bana. Kwa field mambo inakuwaga noma sana tena zaidi. Ololo yae. Ashalala. Cheku maneno. Akoi. Nakumbuka Akoi amehakikishiwa na wanaprisi kwamba na kutatawekewa ulinzi wa kutosha. Ashalala. Alright, maridari. Alifanya kama vinyaruweza kuagizwa na Jai Gwincheng. Na kumbuka kijana wetu Zhang Jing anafanya hivi ili kuokoa maisha yake ade. Mpaka kamuona sasa pale. Oka, oka. Angaikomeli mama mama mama. Akoi hataki kumuona huyu mtu. Mwanzo huyu mtu aliweza kuua mtoto wake. Lakini jamaa wetu nijike kona. I'm tired of these games. Umesema nikuja. Nimekuja. Sitaki mchezo. Ako wapi? Where is my partner? Akamweka Akoi. Kumbuka Akoi pia ni mahabusu. Si ati Akoi ni friend of the police. Hapana. Yeye sio rafiki wa polisi. Ako wapi? Ako wapi? Partnangu. Funga pingu na kisha kumsukumia stara kama hiyo. Ashalala. Ai. Ololo yaye. Ako wapi Adi? Adi ako wapi? Ako wapi Adi? Insolent. Akamwambia wewe unapoteza wakati. Ade ni mmtega kombora. Ukita kuvunja mkono, ako wapi? Unapoteza wakati wa kumuokoa. Mwanzo nimemtega kombora. Ako kwa gari moja hapa. Na kombora ndilo hilo lenye nimemseti. Kwa hivyo wacha kuachana na mimi. Kisha jamaa wetu akamweka tracking device. Kisha akaamua sasa kutafuta hapa basi Ade. Mwanzo ameambiwa ni dakika 4 Ade aweze kulipuka. Na sasa hapa kuna magari mingi zaidi na ameambiwa Ade ako kwa gari moja kati ya zile magari ambazo ziko hapa. Sasa ni kutafuta Ade. Maskini anafungua milango, anacheki kwa boot, anatazama kila pahali huyo yai. Tafuta Ade. Naye jengine mishoni yake tu ni kumua Akoi. Mishoni yake ni kumua Akoi. Wa. Na ndio amemzubaisha hapa basi bila shaka pata kijana wetu Zhang Jing ili apate nafasi ya kumua Akai. Panga ni nini digeda kura wode weni. Nae Jai Gwincheng akamwambia Baz, you have to die for a better tomorrow. Lazima nikuue. Lazima nikuue ili magaidi waweze kufanya biashara bila kuwa na msaliti. Wakati wa huo kukatumwa masenari. Makosa. Ah, kulitumwa masenari. Ololo yai.